My good people, hope you're good. So today I am at Kayole Estate, and this is B Center on this on my right side, and actually heading on to this other side where my path is leading me to. It's heading me to Umoja 2 Estate on my left, and also the Mama Lucy Kibaki Hospital, and also Kangundo Road. So where are we gonna go? Let's head to Mama Lucy Kibaki Hospital as we talk something about sports. So here we go. So, apparently Kenya had a legendary in sports and football, to be specific. This player, he played for Maragoli United and also played for Abaluya FC. Before he played, Abaluya FC currently is AFC Leopards. And he won the Kenyan Premier League in 1966, having coming back out of retirement that year and guiding AFC Leopards to their KPL crown. And actually pia, huyu mchezaji pia aliwahi kuwa mkufunzi wa timu ya taifa Harambee Stars mwaka 2002. Na pia aliwahi kufunga goli la haraka zaidi au la kasi zaidi kwenye KPL akiwa na klabu ya Maragoli United. Licha hayo pia, huyu mtu ambaye alikuwa anapenda kuvaa jezi nambari 7 katika siku zake zote za kandanda. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anatajika kama jina kubwa hapa nchini Kenya. Namzungumzia bali si mwingine ni JK Joe Kadenge, Kadenge 7. Aliaga wiki mbili zimepita sasa hivi, na atazikwa katika nyumbani kwake na Hamisi, Kunradhi, kaunti ya Vihiga Jumamosi hii. Na kabla tuweze kujua kwamba atazidi kuzikwa vipi ama atalazwa pema vipi, nikufahamishe kidogo kumhusu huyu Joe Kadenge. Manake mwaka 2007 aliwahi kulazwa katika hospitali kutokana na ugonjwa huo huo wa stroke ambao uliweza kumweka chini. Na mwaka huo basi aliweza kunakiliwa ama aliweza kunaswa akisema kwamba na kuomba mashabiki na pia warafiki zake waweza kumtembelea hospitalini, baada ya kuona kwamba amekaa wiki moja bila ya mtu kumtembelea hospitalini. Alafu pia kando na hapo, mwaka 2019, huu mwaka huu Februari, alipelekwa pia hospitalini baada ya kuweza kupata taarifa kwamba mwanae wa kike Eva Kadenge ameaga dunia. Na basi hiyo pia ilikuwa ni pigo kubwa kwake, na ikampelekea yeye kulazwa kutokana na ugonjwa huo huo wa stroke. Na basi pia pale baada ya hapo akaweza kupokea bill ya shilingi 1600. Ni bill ambayo ilikuwa ni kubwa sana kwa kuweza kulipia. Na basi familia ikaweza kuomba Wakenya wote na pia wale well-wishers na serikali pia iweze kuingilia kati kuweza kumsaidia Joe Kadenge kutatua fedha hizo. Naam, sasa hivi Jumamosi hii mazishi yake itagharimu shilingi milioni 5. Na milioni 5 hizi familia ilisema kwamba haiko katika nafasi nzuri kuweza kuchangisha fedha hizi wao peke yao, lakini wanahitaji msaada wa well-wishers pamoja na serikali kuingilia kati kuweza kuwasaidia kuchangisha fedha hizi. Na cha kushangaza ni kwamba watu wamejitokeza kuweza kuwasaidia ama kumsaidia Joe Kadenge kuweza kuzikwa vyema kwa kutoa fedha na kuchangisha kufikia milioni 5. Lakini swali ni je, serikali na shirikisho la soka nchini Kenya FKF, je, imeweka mikakati ipi kuhakikisha kwamba magwiji wetu wa soka au magwiji wetu wa michezo wanatunzwa vilivyo katika siku zao za maisha? Kwa maana shilingi hizi 1500 hazimfai Kadenge, hazimhusishi hata pamoja, hata kwa vyovyote vile hazimfai Kadenge. Manake kama wangalikuwa na mjali kweli na kumchangishia fedha hizi, basi wangezitoa angali hai. Sasa hivi swali ni je, serikali pamoja na shirikisho la soka nchini Kenya FKF imeweka mikakati ipi na kuweza kuwatunza hawa maguji wetu wa michezo nchini Kenya? Kwa hiyo ni swali ambalo wengi wanajiuliza kwamba itakuwaje, manake kama kuna wale wengine kama vile Kenya One, Mahmoud Abbas, goalkeeper huyu legendary wa michezo hapa nchini Kenya, legendary wa soka. Huyu pia ni jina kubwa na ni umri pia kama anazidi kumkaribia Joe Kadenge kwa umri wake ule mkubwa. Kwa hiyo watu kama hawa tunao hapa nchini Kenya kwenye michezo, wanatunzwa vipi? Serikali yachukua hatua gani? Manake hata ukinichangia shilingi milioni 10 wakati ambapo nimekufa, hazinifai mimi. Manake kama nilikuwa hai na ulikuwa kwa uhakika unanifaa ama unanihitaji na unanijali, basi ungenitolea hela hizo kama bado mimi niko hai. Lakini kama nimekufa, mimi hela hizo hazinifai.
Kwa hiyo si kwamba na shtumu mtu yote, lakini nauliza tu kwamba ni mikakati ipi imewekwa na serikali na pia shirikisho la soka FKF kuweza kuwatunza wanamichezo wetu. Mimi imekuwa ni walk with Sagini, tumefika katika junction ya kuweza kuelekea hospitali ya Mama Lucy, na ili kupata uchanganuzi huu na mengi zaidi, bonyeza alama ya subscribe na pia weka notification on uweze kupata taarifa hizi kwa muda ufao na ufasaha. Naitwa Jason Sagini, askofu wa soka, ukipenda the sports archbishop. Kwa heri hadi wakati mwingine, inshallah.